Tanzania. Baada ya tamko la makaribisho, sasa ni salamu za BAKWATA Taifa ambazo Ustadhi Mwenda Saidi Mwenda, Kaimu Katibu Mkuu, karibu kwa salamu za BAKWATA Taifa katika wakati huu. Mheshimiwa mgeni rasmi Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali, Mheshimiwa Abdurrahmani Kinana, Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Ulega, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini BAKWATA Taifa Alhaj Suleiman Kova, Mheshimiwa Mshauri wa Mufti na mjumbe wa Baraza la Wadhamini Sheikh Abubakari Khalid Haji, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhaj Musa Salum, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA Taifa mama yetu Shamim Khan, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa baraza wa ngazi zote, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama mbalimbali siasa, wanahabari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Rehma na amani zimshukie aliyehitimisha mitume wote, Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na hali zake na sahaba zake na waliofuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema hata tuweza kufika siku hii ya leo na kutekeleza ibada hii ya swala ya Eid, kwani baadhi yetu kutokana na sababu mbalimbali wamekuwa tofauti hii na wengine ni wagonjwa. Allah awaponye maradhi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi bin Ali na kwa niaba ya Waislamu kwa jumla, tunamshukuru kwa kukubali ombi letu kuwa mgeni rasmi na kushiriki nasi katika sherehe hizi za Eid al-Adha. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza kama ilivyo ada yake limeendelea na uratibu wa mahujaji kwenda kutekeleza ibada ya hija katika mji mtukufu wa Maka, na tunashukuru kuwa wamefika salama na kutekeleza ibada hiyo na wanatarajiwa kurejea mwisho wa mwezi huu. Ili kutoa fursa kwa Waislamu wengi kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu, BAKWATA inao utaratibu wa kuruhusu Waislamu kulipa kidogo kidogo mpaka pale kiwango kitakapotimia ili waweze kutekeleza ibada hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA haitachoka kuzungumzia suala la amani, kwani bila amani hakuna maisha mema. Kutokana na umuhimu wake kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia kitabu chake kitukufu Qur'ani ametupigia mfano wenye mazingatio kwetu
unaoonyesha umuhimu wa kuilea na kuitunza amani katika maisha yetu ya kila siku, na endapo hatukuiona amani kama neema kwetu tukaichezea na hatimaye kutoweka, matokeo yake ni kuondoka kwa utulivu na kutanda kwa hofu pamoja na njaa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nahli, sura ya 16 aya 112, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Anasema Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakupieni mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiujia kwa wingi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akauvika vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza linaunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Aidha, katika kuunga mkono jitihada hizo, tayari baraza katika baadhi ya mikoa kama Kagera, Mwanza, tumeanza ujenzi wa vituo vya afya ili kusogeza karibu huduma hizi za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania linatoa wito kwa Waislamu wote na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti 2022. Tayari fatwa imeshatolewa, jambo hili linafaa kisheria, tuondoe hofu. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA kwa kushirikiana na taasisi ya Mfalme Muhammad wa 6 Foundation wanatarajia kufanya mashindano makubwa ya Qur'ani kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 Agosti 2022, ambapo nchi 32 za Afrika zitashiriki. Mheshimiwa Mufti ambaye ndiye mwenyekiti wa taasisi hiyo anatoa wito kwa mashekhe wa mikoa, wilaya na Waislamu wote nchini kushiriki kikamilifu katika mashindano hayo. Mwisho, Mheshimiwa Mufti anatakia kila la kheri katika sherehe la Eid al-Adha. Kullu am wa antum bikhair, Eid Mubarak. Asante sana kaimu katibu mkuu kwa kazi kubwa ambayo leo umeifanya kwa nafasi uliyokaimu ya katibu mkuu.